tumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Atungeitwa leo. Najulia mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi. Na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe. Muko na pesa, mtupe chakula tushibe ifike hiyo 5. Bila chakula tunatoka hapa saa 6. Twende home. Mtuite tena tutoke saa 5. Twende home. Mtuite tena tukose kukuja. Kwani nini? Na kama mnataka sasa mjue opinion yangu sasa. Opinion yangu kama Caroline Chemto. Kama Caroline Chemto. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Wewe, MP wakipitisha kwa parliament wanakula. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana, pia MP waende. Hata MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea. Hakuna kutumika tena. Tumechoka. Tumechoka. Mnyonge ashuke. Mnyonge ashuke. Haya. Tumechoka. Waende wote. Haya. Fight. Kia kwanza. Thank you. Fight ya watu wawili. Thank you. Fight ya watu wawili. Kikulu na Mkaleji tuingilili. Umesema wote. Haya. Hiyo microphone sasa itolewe. Asante sana. Asante sana supu.